Assalamu alaikum, menza habari gani? Mbona tuna raha shko si chochi montini? Wa alaikum salam, namshukura rahmani. Ibu ya corona into zezo tamkini. Dibu ya corona, mbona yo misisi. Skukasa skuona, menza mpadurusi. Ila zire china, ifafetesho khiasi. Isa dunia nzima, inayo wasi wasi. Menza 7 days, manzo tuzahisi. Spendi hupa eti yawe na kodho hisi. Ewe meza bugas mlaane ibirisi. Mera interneti coronavirusi. Audhu billahi si mina kuona. Simzaha wallahi maradhi ya corona. China yo ilahi rabbi moja subhana. Humnambo habahi jafishe ya rabbana. Rabbi ya kudusi, china kuruda kako. Chondrolele virusi na harisi ndako. Corona virusi dawa ye iko kako. Ya Allah shpehosi rabbi mahatindako. Ya Mulana Rabbi, ya Rabbana Hasbi. Moja chigargare maradhi ya corona. Ya Maulana Hasbi, ya Rabbana Rabbi. Moja chigargare maradhi ya corona. Soventu kuona zire bela tikiti. Sababu corona ifunzira miskiti. Habari misina kutamini momiti. Na kumera ina kamikpanzo wachiti. Hata na muini inaktianoa. Wamo majumbani nta inakulawoa. Mbena internetini watu inakufowa. Afrika na uzunguni inakuzikanoa. Weenda numbani wa erezereri. Lumbani rahmani nalete ya kheri. Wallahi mtihani korona ni wereri. Ya Rabbi manani wechebushe na shari. Iko mere hata yofungo wa kaaba. Menza dadarata hima jirete toba. Mina kuyawa ta corona soni zarba. Maana taina mlata mana mama na baba. Ruda kamujitu corona ni adhara. Na makosa nditu chimansizo wahabu. Nika wante witu nani mbenye majibu. Tayarishizo chitu oko yomul hisabu. Hafidhiro sana timizo sadani. Jimtio taani nanisho wasaka. Ya Mawlana Rabbi, ya Rabbana Hasbi. Moja chigargare maradhi ya corona. Ya Mawlana Rabbi, ya Rabbana Hasbi. Moja chigargare maradhi ya corona. Manzowe nambira nizimpi dariri. Maana ni ibtira sisi hata kalili. Ibu ichingina we huoni dariri.
weta kuhimira mpaka wiki ya pili. Mazata kiwai chitu chisa kuona, menzani jisai sinafaha mambona. Dalili emoi ni mbavu kuwalana, korona kanefu nalmiro fungamana. Nambira sahibu nita inatawa, nafsula majibu kubadila hawa. Wote matabibu wahadire sawa, traina tabibu ntasa traikulawa. Dari yangamire ni akhiri zamani, hata minahire chirute karahmani. Ya Mulana, ya Rabbana, hasbi moja chikargare maradhi ya korona. Ya Mulana, ya Rabbana, hasbi moja chikargare maradhi ya korona. Tasjilat 7 days. 7 days.